Nashukuru sana kupata fursa hii. Mheshimiwa Rais, umekuwa ukitoa maelekezo mbalimbali katika wizara yetu ya mambo ya ndani yenye jukumu la msingi la kulinda usalama wa raia na mali zao. Mheshimiwa Rais, maelekezo yako yameenda sambamba na uongezaji wa bajeti. Mheshimiwa Rais, kwa mwaka wa fedha 21-22 bajeti ya wizara ilikuwa shilingi bilioni 938.08. Lakini Mheshimiwa Rais, mwaka uliofuata huu tunaomalizia wa 24-25 bajeti iliongezeka hadi shilingi trilioni 1.7. Lakini Mheshimiwa Rais, bajeti ya mwaka huu tunaoendea wa fedha 25-26 bajeti yetu Mheshimiwa Rais umeongeza mpaka shilingi trilioni 2.067. Mheshimiwa Rais, ongezeko la bajeti limeenda sambamba na uwekezaji wa miradi mbalimbali. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa jeshi la polisi, mwezi Aprili mwaka huu 2025 tumepokea magari zaidi ya 218 Mheshimiwa Rais. Magari ambayo tumesambaza kwa makamishna wa polisi nchi nzima, naibu makamishna, makamanda wa polisi wa mikoa. Lakini Mheshimiwa Rais, tumevunja historia. Hivi juzi tumegawa magari kwa OCD nchi nzima, magari mapya. Na Mheshimiwa Rais, ifikapo mwezi wa 8 mwaka huu tunasambaza pia magari kwa maafisa pelelezi wa wilaya OCCIDs nchi nzima. Mheshimiwa Rais, hii ni historia kubwa na ni hatua kubwa sana katika utendaji kazi wa jeshi la polisi. Mheshimiwa Rais, pamoja na magari haya, lakini tayari umeshaleta fedha, tumeshanunua mapikipiki 105 tumesambaza kwenye kata zetu na shehia kwa upande wa Zanzibar. Mheshimiwa Rais, lakini pia Mheshimiwa Rais, tumeendelea kujenga ofisi za makamanda wa polisi katika mikoa mbalimbali. Iko mikoa ambayo imeshakamilika Mheshimiwa Rais na tayari umeshaizindua. Lakini Mheshimiwa Rais, pia ulielekeza lazima jeshi hilo la kisasa tena kwenye mifumo ya kisasa ya TEHAMA. Mheshimiwa Rais, ninapozungumza mahali hapa, ofisi za makamanda wa polisi zaidi ya 23 zimeunganishwa na makao makuu ya polisi kwa maana ya IGP kwa ajili ya mawasiliano mbalimbali ya vyombo vyetu vya ulinzi kwa maana makamanda wa polisi wa mikoa na ofisi ya IGP. Lakini Mheshimiwa Rais, pamoja na magari niliyosema na ofisi ambazo zimeshakamilika Mheshimiwa Rais, sasa hivi tunaendelea na ujenzi. Mwezi Aprili mwaka huu umetupa fedha shilingi bilioni 1.6 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi za makamanda wa polisi katika mikoa ya Geita, mkoa wa Manyara, mkoa wa Mtwara, mkoa wa Rufiji, mkoa wa Songwe na mkoa huu wa Simiyu. Mheshimiwa Rais, haya ni mapinduzi makubwa na tunahakikisha kwamba wananchi wetu wanakuwa salama katika mikoa yetu hapa mbalimbali. Mheshimiwa Rais, tunaelekeza mradi wa miji salama, Safer Cities. Mheshimiwa Rais, napenda kutoa taarifa kwamba mradi huu tayari umeshaanza katika miji ya Dar es Salaam, Arusha pamoja na Dodoma. Na Mheshimiwa Rais, mradi huu katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa jeshi la zimamoto na uokoaji, Mheshimiwa Rais, mwezi Mei mwaka huu ulitupa magari zaidi ya 12 ya kisasa ambayo tayari tumesambaza katika majiji makubwa kama jiji la Dar es Salaam, Arusha, Mwanza pamoja na mkoa wa Kilimanjaro. Ni magari makubwa Mheshimiwa Rais ya kisasa ambayo yanatumia kuzima moto hata kwenye ghorofa zaidi ya 10. Mheshimiwa Rais, sambamba na mradi huu, sasa hivi tunaanza mradi mkubwa sana wa dola zaidi ya milioni 100 ambao Mheshimiwa Rais, mradi huu unaleta magari ya kuzima moto na uokoaji katika wilaya zote hapa nchini na mikoa ambayo haina magari hayo. Mheshimiwa Rais, mradi huu ni pamoja na helikopta moja kuzima moto, boti zaidi ya 22, lakini magari 40 ya kubebea wagonjwa pamoja na magari 30 ya mawasiliano. Na Mheshimiwa Rais, mradi huu tayari awamu ya kwanza tushapokea vifaa mwezi Mei mwaka huu. Mheshimiwa Rais, pamoja na vifaa hivi pia tumepokea fedha shilingi bilioni 2.59 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya zimamoto katika mikoa mbalimbali. Moja ni mkoa huu wa Simiyu na ujenzi unaendelea, lakini mkoa wa Manyara, mkoa wa Geita, Songwe, Kagera, Njombe pamoja na Katavi. Mheshimiwa Rais, upande wa jeshi la magereza, Mheshimiwa Rais, katika magereza yote 127 nchini tayari tunafikia nishati safi ya kufikia. Na Mheshimiwa Rais, haya ni maelekezo yako na wewe ni champion na shughuli hii ya nishati safi ya kufikia. Lakini Mheshimiwa Rais, tupokee vitenda kazi kwa magari ya kutosha. Lakini kubwa zaidi Mheshimiwa Rais, tumepunguza msongamano kwenye magereza yetu. Magereza yetu nchini Mheshimiwa Rais yana uwezo wa kuweka mahabusu na wafungwa 29,902. Lakini hivi sasa tunazungumza Mheshimiwa Rais, wako wafungwa 27,461. Mheshimiwa Rais, ni hatua kubwa ya kupunguza msongamano katika magereza yetu hapa nchini. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa idara ya uhamiaji pia tumepokea magari zaidi ya 13 ambayo tumesambaza nchi nzima katika suala zima la kuendelea kudhibiti uingiaji, ukaaji na utokaji wa wageni hapa nchini. Lakini kubwa zaidi Mheshimiwa Rais, pia kudhibiti wahamiaji haramu hapa nchini. Lakini Mheshimiwa Rais, pamoja na vifaa hivi nilivyosema,
bado tunaendelea kuboresha mifumo pia ya TEHAMA kuhakikisha kwamba bodaboda zote zinakuwa inatumika mifumo ya TEHAMA katika udhibiti kwa wahamiaji haramu hapa nchini. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA, Mheshimiwa Rais alitoa fedha zaidi ya shilingi bilioni 45.2, fedha ambazo zimesaidia Mheshimiwa Rais toka tumeanza zoezi la usajili mpaka sasa. Takriban Watanzania milioni 25.8 wameshasajiliwa na kutambuliwa, lakini namba zaidi ya milioni 21.6 zimeshazalishwa. Vitambulisho zaidi ya milioni 21.9 pia zimeshazalishwa, na Mheshimiwa Rais zaidi ya vitambulisho milioni 20.9 zimeshasambazwa kwa wananchi katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Mheshimiwa Rais, kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, takriban watu milioni 7 bado hawajasajiliwa wenye miaka 14 na kuendelea. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa mwaka wa fedha 25-26 tumetenga fedha shilingi bilioni 4.56 kwa ajili ya kuendelea kusajili wananchi wapatao milioni 2.3. Na Mheshimiwa Rais, tumepanga ndani ya miaka mitatu kuhakikisha kwamba wananchi wote hao tumewakamilisha katika usajili huo. Lakini Mheshimiwa Rais, pamoja na usajili huu, katika mwaka huu wa fedha Mheshimiwa Rais 25-26 pia tumetenga fedha kwa ajili ya kununua magari 140, lakini pamoja na vitenda kazi vya usajili. Lakini Mheshimiwa Rais, tuna maelekezo yako pia Mheshimiwa Rais kwamba unatuelekeza Wizara ya Mambo ya Ndani, hakikisheni mnasajili, mnatoa jamii namba kwa watoto wa chini wa miaka 18. Mheshimiwa Rais, katika mwaka wa fedha 25-26 zoezi hili linaanza, na tunaanza katika wilaya 3 ya majaribio: wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, wilaya ya Kilolo mkoani Iringa, pamoja na Unguja Kusini. Mheshimiwa Rais, mkoa wa Simiyu kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi una takriban watu milioni 2, lakini wenye sifa ya usajili wa Mheshimiwa Rais ni 976,130. Lakini Mheshimiwa Rais, zaidi ya watu 654 wameshasajiliwa na kazi inaendelea. Mheshimiwa Rais, kubwa lingine Mheshimiwa Rais ni katika mkoa wa Simiyu pia tumepata kiwanja zaidi ya miche za miradi 10,000 kwa ajili ya kujenga ofisi ya usajili wa mkoa wetu wa Simiyu. Mheshimiwa Rais, naomba nimalizie kwa kushukuru kwa kunipa fursa hii, lakini naomba niwaulize wananchi wa Simiyu. Mheshimiwa Rais, kule mkoa wa Manyara tunasema Oktoba tunatiki. Watu wa Simiyu, Oktoba mnasemaje? Oktoba mnasemaje? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa fursa hii. Asante sana. Mheshimiwa Rais, anayefuata ni Mheshimiwa Exaudi Kigae, Naibu Waziri Viwanda na Biashara. Asante, naambiwa ana majukumu mengine. Naomba nichukue nafasi hii nimkaribishe Mheshimiwa Stanislaus Nyongo, Naibu Waziri Mipango na Uwekezaji. Karibu sana. Simiyu safi. Mwadela baba bana bamayo. Eminza ese inquire. Mlimpala. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa